Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwezi nakutani mjidze ni mbari si wona na leo de kabla ya huja na ya mahadisi ya rjidzavan leo nakutari fanye presentation jidze wakomor na warishili yao na warangali yao amba leo ini de mouvement de démocrates comoriens de Ajavani MDC Ija ukamilifu wa biro politiki baisha wa wantu wa ilau wararu kawasivani de uraisi na wavili wahe na mshawirini na mshawirini wavao vani wavao mananyasi mtangazaji kabla karansa mahadisi na kuhumia uve wantuani mrongo ili waji presente wa komoro wa wajue baisha leo tsile suki handa jovani be leo va surampia wazi jue mba surampia zo yo de MDC waja Aouzou billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amali hebiza tende ziwa vanu ne wahe parti rilonyo ni mbwa wa mouvement démocratique comorien ika ujuda ni ha MDC mimi Ayuba Mohamed Afman gam tendo nteke leze ranzi mono watanga wahe zenyafati ika o zikiri komo zensi huzinu hawandisa ex-ministre Abdulbar Yusuf Ntsaweni ne mtukufu wa Takidin Hassan journaliste ikao wanada munti pia wakahumjua Haila Hazizahi ya Kanizo ebenge si mouvement démocrate comorien ngari tekelezao hojimlu fuhatu umhunu atanga emihunu ya tanga yinu ike lile hatu sonti pia ngari hanisao bazima dasi ne miji ne malahu ne miraya ne nsi ya komor kamil ukaya zinupia za hatu ebenge alhamdulillah lalamina lizungwanzamu ebenge mimi Ayuda mimi mile vice president wa he mouvement de démocrate comorien ya tendelo mshinda abdallah abo marhaba meji salam Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amande halim monao, amande halim situao. Joka nziro haruma hani sama hawa mimeni. Oka kalitekeleza rajalibi wa muhimu wa hatu ne mbwana ya hatu si mouvement de démocrate comorien. Sina ujua nifanye la wangazi gamba opari kanyo sipi anga mjua kumjua onde zembana riloni zo reka anga kubabi wa so kumjua au hali amani Muhammad Elmas nzima mengoni mema mushawiri siyasa alafu o mhono wa mahamtukufu rimikaoni no mhono wa changa waho wa hafa nane demokrasi woya hafa hata ito uzi warajo uheza mruwa mwa demokrasi mpia na uomba mnyezi mungu ke oma haunu unuwa hamba na urenda assalamu alaikum Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi mwada madamu roni tirumishi hambavi harme dawla ya Komoro surwa ya charge de communication au cours constitutionnel entu ya ka cours constitutionnel atoma hawa avril wa 2008 de naroha iho Baada ya bo tifanya makazi hunu ulaya ya Faransa
wakati unu mimi mshawir mahsus wahe raisi wahe le chama la MDC Monsieur Mshinda Abdallah. Marhaba wa salam alaykum. Kwezi watukufu hamaravili nsiregia ni mtoseni ni mremeni samu samu la tula shuslamu ni mwambie na salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Salam. Watukufu wa Komori, mlio Komori na mlio mwenze, kwezi leo suku mahsus, leo suku muhimu, leo suku ikaomba rija mbelizanyu wa Komori, rakoja, rimambie ni mirongo, mirongo mizito kabisa. Mirongo mizito be mirongo ya huka amba situmaini, amba ini mirongo ito kwa ya tarehi. Tarehi ya Komori, tarehi ya isiasa ya Komori, tarehi ya malezi ya Komori. Watukufu kwezi, mirongo hiyo mizito be risifikiri, amba inde mirongo ito tenge sao, na kamwezi mga venze, irve ushinzi imbwana ini rai himilia kinyume na isirikali ya nzito ya Azali Assoumani ripare shawiri. Kwezi watukufu maole hali mjuwao randisa imbwana ini rangu 2016. Wala imbwana ini karaparo rengamba ini nsavuho. Karaparo rengamba ini raharu madangazo. Ndongo ye shinzuani pata. Linti dangazo, zinti nsavuho. Waniti wanata wa pihao zilo za marove. Bei ini, mbwana ini, ri toa fidia. Zimali zatu, zinafsi zatu, zifamii zatu, ziahali zatu. Rizi toa fidia hasibabu de mbwana ini. Vavo leo, wasi, karsi tavuha, wala karsina, hukamba leo, risita taza ntrongo, risitita ntrongo, bezi ntrongo, risizi ntrongo hawaviha. Na mwezi ngudari shuhudi yao za azima zatu, karsina azima za nafsia, wala karsina azima za hukamba, risiwana, ripareyezi ya hubarara, bertarwane ripareyezi, na kama mwezi mgu avenze, ya hunyongo enzi yatu, rito harma ishizashi ilio. Watukufu kwezi. Leo, vawantu, mengonumasi, wana wakomor, wafanya siasa, wasifanya siasa ini, wasubutu, waambili ya ntrambo, wantu, warongo amba, waruma na opposition, watekeleze baadhi za mirongo. Hazina la opposition. Wakomori, risimambia nbazo ntambo. Leo ikwelu, leo kai opposition iliyo Faransa. Ya baki ya nyengi. Kavasi opposition iliyo vadzima, iwanao hajidzima, iwanao mbana nzima. Mchato mwambia niyo kinyume ya vavo, amambia ni nchambo. Leo kwezi, rijavani, nsirongo wa shinzua ni pata, rakojo pasu wa intanda. Yani, rakoja, ribue ya matu wa Komori, ruambia zikwelu, mana wasi wastahi, mana wasi leo, risi imbana iniriwa na otimbana ya nafsia, au ya baadhi ya wantu, beini mbana ya i peuple ya i population ya umma wa Komori. Vavo hazizo rilava bakarto ambantambo karto baki harmantongo za unafiki nazizo de zilio leo kwezi na imorongo mirongoeni tsisidea na mtato jao arongo ikinyume ya zondongo naje rataya wasiufanya mbambandano. Arongwe kinyume mbazondongo ntambo.
vavo kwezi leo rakoja vani rjerfu sentanda rjerfu sentanda namna jeje wakati kamba mtarongola mbaidwa mana wa siasa asendeli ya mbio de ikomoro asendeli ya mbio de umakomoro rije rumpare amba samba nchambo asurongoa ntongo hau tsaha ajivenzese wasi kwezi karsifuaria ravenze wabure ritsaha rivenzewe hazortsofanyao au zortsorongwao bekarsa lewo uma wakomoro warivenza mana ulede mshinda ulede aliamani ulede ayuba ulede muhamadi karsitsa ritsaha rivenzewe hazortsofanyao hazortsorongwao azitendwa zatu vavo watukufu mtsoele wa fete leo na imorongo amba risambia na ntambo mana tsitsoelewa vamana wa siasa ikomba sijijua wasijijua wasija harmatengwe amba wakomoro pia wabwa makiwa swakia na stoma za uzikensi hao wasubutu warongemba riruma na opposition jorongo kadha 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 iyo ntongojeje zo ntambo za handa na wasir sizlan karakubali wala kartsoka vadzima na wantu ruwao warongo mirongorio kwezi watukufu rangu izivoteza ibiwa le 24 mars 2019 azali aibazi vote wantu pia sizijua vabunu vabula chama chasia sa shrongola osente Manasente ni Conseil National de Transition. Basi wakomoro wafanyiwa maoro wafamatso au wajinga wasambilwa mbaleo ini sente. Basi watukufu nsija leo vani nrongowe. Na mizo nrongowe nsirenga dhwa manazangu tena nsasume. Nsasume idhwa manazizo. Ambaye aferi ya sente ini lazimu izimwe hatu. Mana sente ni depase ilafudu ya sente. Yoke isi na iplasia yo leo. Mana sente tini. Wakomoro na ambilo waelewe fete. Wajue mana ya zintongo. Mana ya zilafudu. Madzina anika atolwa tu. Kula zina atolwa. Ololi na imana yayo. Na ikonteksti yayo. Basi ikonteksti ya sente yo yise iviri. Mana ya transition tini. Transition. Ini processus ya nsi. Ya sirkali endao, ha diktaturi, iwa prosesu isi angaje wao, ingie harma demokrasi. Yode mana ya transition, ya anu antwa silawa, harma diktaturi wangie harma demokrasi, na prosesu isi ilunga ovavo. Kweli, wakati mwananyasi kampanyar a deklare, a proklame sente, akana haki. Mana yo Conseil National de Transition. Mana wako reklame amba isirkali izivote azala azibia ilazimu vahensiwe shikao shoshike shiwane uwizi ulewa hijiri na diktaturi azala ifanya wantu wangie harma prosesusi ya demokrasi be malerezma mana yatu kampanya rarengwa afungwa adhibitiwa wananyahe wakadunga mana kula mchadungu ya henzia Vavo ya baki do antu huania i pouvoir. Mauri va pouvoir. Risijua pia zavira leo tisija na zirongo avani. Leo wasikensu wa hirambi ya tu. Amba va sente. Sente iyo kaya asume roli yayo. Tena leo kaisine plasi yayo haruma imbana inirlio nayo. Mana yu Conseil National de Transition. Na mtafadhali. Ronsi pia rende shoni risiele wa zintongo. Risijera hitula haruma giri na madzina kaya si reponde zi kondisyon za leo sente yo idepasea. Yo ilafudhi ya transition yo kaisina tafsiri. Mana wantu wakavinge transition, washindi handiani au washindwa, wamtisila umumtu, mana imbana kaisinyangu, be leo risijera sikiwa giri, ile de sente. Il est des oppositions, il est des jaou, il est des jaou, non. Soit va opposition moja, iwanao, rimtoe azali harma yezi, au kavas,
bantu wasungwane waikamba ilede mzidu ilede nje bantu waifanya ntokozalo na tafadhali bema wakomori kawaola istwa zao wakomori watsawa one ntongo mpenufu ntongo clear ntongo ikaomba isikubaliwa wengi wakomori kweli wasidezihakizini wasidai namna ya lazimu kwezi riono isenteni ici la gula valet sainte na opposition na jaou appel de ceci appel de cela madina ming waskara parole wala askar samini wala karsitsa karsi d'accord na zintongozini na kakwenu va opposition utsahao wa komori wa wadunge wa wamini na ritsanganyihe kwezi Manandrongo Zrogozini, Tizrongo, le 1er janvier 2020. Titaha Tsomboa Mwonoangu, Utaha, Ambawa Komori, opposition Rio Farantarke, Wa Monja, Riwane Mbanaini, Kava Simchani, Kiana Itoko Yonzu, Pia Wanfushiza. Manantini, Mana Wasifiki, Bawao, de wa merite, Madame Chaka depute, awaka candida vozuzi, awaka tizanguntin conseiller, awaka jawa, vavo yo legitimite. Non! Legitimite au depute, depute wa komor, wakatim talisha, i placiahe, a tor ou a raison, tisla ou mumtu. A jahun ou a maori de wami, aude ayuba, de muhim de imbwana ri himilie. Demtaskensa ibarara inambia mba akajawa akajawa. Mtaka kandida. Na vao nsechele za wakomoro, nsechele ziza. Nsinani za wakomoro. Mba wasi zvoteza 24 mars 2019. Urke kinyume na uzo. Mana rijuwa. I resultat d'avance. Mba azala sonrozibia. Rakodisa. Mba bava nvotezini wananyatu. Mtosparajeje. Kavwasi mtaparoshinda rijibu ilso alalo. Wasi rakotza zimpesa zili walo zanga mizahule. Waje nazo ritsanga nyise zinguvu. Rende ra kombo wenzi. Wazirenge. Waende nazo. Watu wazikosio. Pesa zangamia. Nguvu za mili zangamia. Na wasi rikari irongo. Leo manani regiao. Levo mbarikari irongo wa. Ambazile tambu ya bure. Wasijitia ila ya bure. Leo wakomori na tafadhali. Warambie, warone mba, wasidera kana haki. Mara ruono mba, zile tivote stofanishi hao, azalato zibia. Ivor sijua zanzi mazahera kumando. Donk, lewa muhuzile gea, yo haki, mana vizirongo wa nadzode zajiri. Na zirongo zini pia, zifanishi hao vani, harumayezi, mbovu ini, zini vizirongo wa. Vavo lewo, karista mtajariva leson, Arambia vale jau, ami de jau, no. Na tsanganyihe, rikenkonyo monza, riwane mbwana ini. Leo, watukufu kwezi. Risi juwa, hamba harma ise enteni. Mkini shana opposition irongo lao. Opposition yeti lewasi. Lewasi, mengoni manturuwa na okinyume na azali. Biesuri wasi opposition, beti lewaninua rongo. Mkini shia. Senteini na wantu wani wa wantu yotu ukamba mkinishi abe tambilo ayo wana ushahidi na nakava antu watao ushahidi nto utoa amba antu wani wa kinyume na iturnanti ya 2021 wenda nzuwani wantu wani wa sirongo watu na hufanya mabunjilio manade azali de kasi mtaha bezo za azali afanya ode uzo uzo do watu taha wajazifanya nsijeleza Azali awe tournante. Azali akana wantu wafanya zi asizi. Azali akana wantu wafanya referendum ya wizi. Wantu wao leo wajipara na wasi. Karaharaya. Wawa komoro, wanadamu jo trompea, wanadamu wasi umeitume, wasi malaika, wasi wanadamu. Watrompea. Beleo mtasi javinga. Zifikra zile ajanpara ambarisika na waye hazifikra zahe zile msijua amba wantu walio lewo harma ini rirongo sente au opposition yao iyo wantu wani lewo wastaha toujours de constitution ya azali constitution ya
31 juillet 2019, wa siroule harme constitution, yomana wa ivote, mana wa fanya zasizi, mana wa fanya wa vote constitution, yo. Basi wotu wantur toujours lungamane. Mana wa sira harmaz akor za fomboni za 2000, harma akor cadre, ya fomboni ya 2001. Wala kavasi mta chormuz za ova, mana. Na lini tigiri tine ralsika. Bema na rasika halini rsijua. Amba yi majorite ye peplu komorie inde watahao. Majorite ye peplu komorie wataha tournant. Majorite ye peplu komorie wataha yi presidansu izinge. Wamwali wapare haki yao, wanzuwa wapare, wangazija wapare. Ra izinga na mesoka mwavenze wa maore. Alor, wasi karcho juwa renda kinyume na iyo. Badika wa komoru. Wakienzi wa hadisi ambari saha iturnati ifezo zangina. Na zizo, wasi harma ya program politiki yatu. Lina, izifiki razo, razi henzi, mba wakomoro, wato desideo. Amba wasizia iturnanta au kasizia. Beti mtando ira wantu hamsini. Awando tozi pambo. Airi wantu wajafambu jilio arungwa. Havale, sizia iturnanti inkaisina mana sekuasa. Zini tabia nchini. Donc wantu wao rinao leo harumai sente na ini rongo la opposition yao ini. Donc wasi wao tu wantu toujours kena wao. Leo nsijua na yo de ikwenu na amitina na mifano na preuve mchostowa. Leo nsijua amba wananyatu wengi walule wa harumazi togo zini. Wasi vongone yata wantu wafanyo zidiskuru. Msila guentongi ya tournante vavo. Zosi jiri Marseille. Alors, wami jamais tito kubali. Leo mta ajan vinga, ajan fanyanam. Leo si jadrese hama komori, ruambie. Amba amrudunia, si pasuwa intanda leo, watafadha, warivulishe fete. Wala waskarta warvenza tu. Rta wa kie fikra za tu. Wakubali mbazini fides fikra sorende sa wa ujeje. Rono, harmama kumi na mitano, inti ile kavaijiri problem. Mana iturnanti ikenti, kula mtasijuwa mba yezi itoja harma izisiwa. Wala wasi yeziri rongo, tide ili ya rongo lamba, inde yatu, tide iyo. Rita haezi iturneo harma izisiwa, harma wana wa masiwa yu mararu. Beti kestion ya huka, na wa maore wa jao, urto watia harma intongo ini. Beti huka mba vale, lewende nzuanini ya shinzuani, lewende mwalini ya shimwali, lewende ngazijani ya shingazijani, no. Na tafadhali wantu wasikena ifikira wafikiri, mana wasirnazi mekanismu za huto wazintongozo zifanyishie, rinazo na kula mtatao, rimelezezo, urtumelezazo. Zi mekanismu za hukamba, uleo mkomori mzuani, au mkomori mwali, au mkomori mkazija kato imarungwa, inde yatu, no. Ça c'est fini. Mana yo de ntongo warongo ba iturnanti skamauri shintu sha mtarengao wanzuanu warenge wasanyisa mhare wao no tide han. Wasirna zi mekanisme encore une fois za huto wezi tabia zizo. De mana le orta iturnanti baki il va que stabilité harmainzi. Risimjidzan kwezi. Ambanaka ntongo inka parwana insika itoka stable wala kaito joyaka. Leo vake unafiki. Vani relewa hivo. Relewa hivo vozuzi. Wananyasu wafanya kongre ya Lyon. Wapropose. Amba iturnanti ilazimi transition ike 3 ans. Se kwa sa. Manantini. Yoti uyo. Wasileo sizirongo hawadhira. Yoti uyo. Transition. Pouvoire ya endanzuani. Watu watu tia zintongo zinziani. Wa stabilize nti, ti mpaka, watie transition a 3 ans. Nsi jidza ntongo leo vani, mana rongwa mba risipa suwe intanda. Wangazija na waelewe mba azali ati heza shonga imanda ya ngazija. Azali asumana ati ya shonga imanda ya ngazija. Wangazija kato para tena manda naka 2021 para. Imanda isena nzuani. Na 2024 ende mwali. Yo na walawe ilusion yo. Kavo si question ya ukamba, vale jau. Badika wakomoru wa deside na mna yangina. Mana zini strongwa zini fikira, wamtide majority ya komoru. Wamtisi harumwa zituasa ya komoru. Bezini fikira. Mana nsona mbali haki. Leo,
azalahe za shonga imanda ya ngazija wangazija kato vira waifikiri ambavale wasilinda azalala we wapare tena transition ya mahamila umiraruno badika wakumoru wa deside otroma izo zangina vavo kwezi wenyewe waliona ikasumba ya hufikiri amba iturnanti vale wadzao na wasumta azale alawebe warege wajafanyo lezile azalafanyo na wadale nzozio mana wanzuani watayari wahuana jusqu'à à la dernière goutte de sang ne iturnanti yende nzuani ona yo yo ha unsuha kishishentongoyo mba imajorite vanikula vanu kavula wankunzi msimone azale nda nzuana afanyiwa hale yeye na urengwa mountain mwafikiri mba nzuani ikubali zipokoze nsumbana hadi mba nzuani kakubali ntokozi ile wala msisira natuwa promesi za ukamba mswe nafanyi jawa uja ube nsijua kula sukursi hadisi na wanzuani wanzuani kasi tayari tisirongo amba lina ulinde emana vosira rongo amba itojwa ike 2020, au 21, au 22, au 23, au 24, be azali kato vola na fasi, na wanzuani. Basi msijo para mtu, alio hae mumtowe mrongo emba vale, msumtowa, basi tu ama kubali, kato kubali. Vau kwezi, waminza mrongo, amba leo, vaunafiki, na mwanzani wangu vice-president Ayuba Irungu wa vozuzi, bavo mnafiki. Harumai wantuani wajihensi leo amba wao wao de opposition ya kwelu wao de wasika imbwana ini na urungwa ini mezi shenda rangurlio place de la republique aurlio mwenze aurlio Marseille mtini mezi shenda be wami na wantuani mwana ovani manzano wangu mtangazaji yu ni depuis 2016 de rilio harumai imbwana ini kavasi mtu atorongo mba vale wale wasija jarive leso awasi tu wasi ntongo ritao rita riskane mihono rikeva moja rifanye zutongo zini de mtu surtout mtu asija jarive leso mana rifanya nyengi mwaninyasi mtangazaji nsujiza ambarangu 2016 rangu imedina na wasirika harumwe mbwana ni imedina rengeleza rifanya ri wasaidia rangu imedina alafu mtasi na vao wakaha mwaza sisi zao na zintongo zao tini yu idalu hana hale wantu wafa medina risuwa jua wa marefijie waja maore wantu risu rikana wao rako fanya mbwana ini alafu mtasa aja anambie tini walewa mwananyasi faiswali na wananyahe wa ulawa rika hathira haruma mbwana zori fanya za lazimu ritini na wao fete wasirisijua fete amba intongo ya wa ya fanya i déclenchement mbana ini watu waele wamba ini ntongo iliyo nziro yo normal karto ile wasawa zintongo yo normal de wakati zivoteza ibiwa le 24 mars 2019 alors na wasi deja nyangu nsumambia na ku 2016 ramaizi mba azali unu dictateur ne devenu harman ntongo zini leo kafto ja wantu vozuzi zi maskaradi ile ya zivoteza fanyiwa ha wananyasi na vavorisi zirongo hawadhi haosi vawantu wa jihensi ambao ruari commission de finance iyo ritaha rifanya demand ambari saidi wananyasi waliokomor wa bloke zivote za ntambo zile bas wari heza na urshusha mauri zile zintu zao walio nazo walazimu mauri wantu wa miao kwa sizo kartos tolere wati pia wa madhamana na eshek na wasi leo na vauna revolution nefete kwezi ristaha wa sanksionewe na kawa na kweli uaminifu watu wakapia harma i commission de finance na wa sanksionewe yo de demande nku rifanya leo harma msansa ulio unurufanya ovani nsiregea douka vantu wa jensi wakati majilisi ya Marseille ya Vira, majilisi ya Wakomor, ile tia mtu, wala tia ile Wakomor, wafanya majilisi ile. Zinatija za parwana. Vawantu, sekie normal, warenga zidwa manamba wasikanazo. Attention, wasikati surongo amba vaibu ampesa, au vamtala ampesa. Yotile ntongori irongo wao.
karaparo juwa mtalio na mpesa, ivo mazili, karaparo juwa, beri sirongo amba de wandilifu, wazinatija, de wafanishanai, mana wantu walio na komisyon yorongulo komisyon de finance, wasiri sirongo amba, va incompetence, va utovu, utahalamu, kawasina wantu tuwa improvizeo. Basi, intongori itza hao. Na wasir na hakiri itza he, maana ripartisipe harmai majilisio. Itza ha leo vahijiri sanksyon exemplari wakomori pia wazijue. Amba mava maana wakana ifinansini wafote, wafanya halatu, wasanksyonewe. Maana zimpesa zini, zini kazako tangwa. Zafanywa mkiri, au zavele ha, tizangu zavolo maskini bede mbwana ini. Jele 19 karaona. Zimpesa zini za rumilo. Buantua hensu wa tantini. Basina zi, na wazivele he komorle, wazivele he mikirini. Wantua tie, walive elektrisite, watie nagashi mkirini. Na kayo de intongo, zina manantini. Ala fursijo para wantua heleleza. Tena zuhodzao, lefo mbani mashababi. Lesto mazatu za meso. Le wasija wajarele zi intongo tu, bale wasiri na jau. Na mtowe jau, se kwa sa. Na stahiane sa. Ha? Na wazi ni rongo kwezi. Ratayari kula lio na tonge kinyume rongo. Rije vani rifanye mbambandano ri jadiliane. Wala wasikaraba ya mlongo. Wasi masovaj. Zini rongo parce sirhoza. Pour notre pays. C'est pas pour nous. Wasi rahunu rsieshi. Wanatuwa soma rsi. Liva zilua ezantu alhamdulillahi. Bede insi. Rito kubali vaje wantu tumafujari. Mana vau fujari de uhijirio. Vau fujari mananyasi. Mana zintongo na mnazifanywa o. Zifanywa mba za uvantara. Kula mtata keshefu. Kula mtata afikiri mbavalu wa yujua. Iyo na iyo riirongoa. Hai, vani mana karisiparada la untini. Rairana, risijua pia wantu wasi wantu onepa de million. Quelques dizaines, quelques centaines de gens risijiliana. Leon John Nike hangu none tu video mba antu wasifanya conference de presse. Valeri fanya jao. Rintini jao se kwa sa. Ne ilwitini ravani ronsi raguhale. Ini kesi na mtu ile densi ya tu. Leon akawa washindu wa kombo e komoro. Tsorungwa alhamdulillah. Olo. Ritoenda mana sade liberte na insi ya turike ya mwadu. Be wantu wasifikiri. Ba indi vamtalio na shindu posho na hai. Au vamta ajua ora na mnyao. Wami nrongo wafani. Wami tijirenga mbami mtaalamu nijua. Wami tijizi nrongo pia. De mana lio na wantu wani. Wasi ufanya hazi ya group. Be karisi fanya hazi ya metri mshinda au ya Muhammad au ya Ayuba au ya Elmas. Wasi ukensi rishawiri yana. Yone halirta hao. Donc, wajimazangu. Leo na koja donk vani rongo entongozini reambie amba wasi karaba mlongo wala wasi rilava wasi uambia ntambo wako makomorie wasi zintongorizi rongo risizi rongo hauzi fikiri rongo amba vantu kaa fikiri watu ufikiri de vawa ufikiri na ufikiri. Mana antu wafikiro wati antu haruma zi problemu yo tifikira njema. Na asikarista na mnayu. Orisiregi ya rongo emba, karaba ya mlongo, wasira tayari. Na kantongo zindrazu rongo avani. Vwa wantu wazi kanyishao, yani wazi kontesteo. Ratayari wasi uwaona. Na kawa antu watao mailezo zaidi. Ratayari wasi uwaona. Bentani nambi wa komoro. Amba wasi risi funksione en grupu. Naisha mashatushini, rina vision, rina na program, rina na maoni. Leo kula mtataje na wasi. Zinumero za telefoni sizani. Vau vice president watu ikomba ava na Ayuba. Inumero ya telefoni yae. De 06 56 84 52 08. 06 56 84 52 08. Wodo vice president Ayuba Mohamed. Na u porte-parole ikamba Kasivani de 06 51 46 13 17 06 51 46 13 17 wantwani naka va wasi ntongori tsao van karta polemique wala antu akentsimanda nao wa hirongo ajau wala commentary kamba
kasi approprié zo karto jibu togoritsa nakava mtu au wantu waona mba iso vise na sitongora zirongwa na warta irikentir hadis na wantu wa wavavu wasijijua nakava waona mba wasika harmai hari ya shetani yao na huka harmai mtini zikahari zao wajintini mba wale metri mshinda andarongwa jao na wake balao wala wamiti sina mtu nimriao au numteza ushera au numdedenyo mezizo tonguna zirungwa pia vao zinviria zinviria au zinviria manyangu atoka ovani deima na razirungwa leo na karta adalao pour notre pays ratayari rimlongwa tubuha na kaka wasta wasikana zao ritorongwa mauri na mkena zanyu rikena zatu be imbana ile hu liberenzi yatu na wasi manara subutu leo rajavani de ukamba karisizia de risifanye relewana na waye risizi tekeleza feteleo wasi karisurongo amba ule azali ule mauride hali mwananu kutawe lazim numrongowe mauride hali vozuzi ipedese ya kana iltengwe mbeni warongo amba wale maadverser politiki no ipedese mfote wala wa Komori kasi d'accord na wani je vous garantis wale c'est des ennemis mana wauwa watida mu Komori na mtada mu rongola ennemi wala wa harmo kadria adversité politique wa kwezi nsi jaleo ni rongowe i déclaration ni vani haluha ya Faransa mana lazimu wantu kawasi jwa i Komori waelewe wana watu rwaza hunu au wajeni. Kwezi, mesdames, mesdemoiselles, chers compatriotes de l'intérieur et de la diaspora comorienne, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. En vous adressant les vœux du nouvel an, le 1er janvier 2020, le bureau politique du mouvement des démocrates comoriens, MDC, a fait le pas en direction de la société civile et des partis politiques pour appeler à l'unité nationale. Pour appeler à l'unité nationale afin de combattre efficacement le régime dictatorial en place aux Comores. Visiblement, cette main tendue du MDC n'a été entendue ni par la classe politique, ni par la société civile comorienne. C'est dommage. Et nous déplorons une telle attitude. Aujourd'hui encore, nous ne faisons que tirer les conséquences désastreuses de l'ensemble de la classe politique qui ne fait que cumuler les maladresses, les hypocrisies, le vouloir se mettre en avant avec des penchants de mégalomanie et en commettant des fautes graves qui ne font que plomber le combat contre la dictature, combat tant espéré par le peuple comorien. Le peuple comorien est fatigué. Il en a marre. Il en a marre de voir des gens qui tiennent des discours, des beaux discours, et qui ne servent à rien. La preuve, c'est que le 19 janvier dernier, on a vu ce qui s'est passé. Le peuple comorien était martyrisé. Parce que le peuple comorien attendait de nous, de la diaspora, un geste. Un geste qui n'est jamais venu. Pourquoi ? Parce qu'il y a des gens qui se prennent, des faiseurs de rois, ou bien des gens qui se croient compétents et qui n'ont pas fait ce qu'il fallait faire. Pour cela, cher ami, au contraire, l'adversaire, ou plutôt l'ennemi, car on l'appelle ennemi, car il a tué beaucoup de nos compatriotes, l'ennemi est bien organisé et il est réaliste. Il fait les choses sans trop de mal et il fait tout ce qu'il annonce. Compte tenu de ce constat amer, le MDC, par le biais de son bureau politique, annonce sa désapprobation et son désaveu aux agissements ô combien contraires à l'intérêt de notre pays. Des agissements qui sont inefficaces et qui ne permettront jamais de réussir le combat engagé contre la dictature et pour un état de droit. À ce jour,
nous réitérons notre vibrant appel aux compatriotes qui sont prêts au sacrifice de tout ordre. Les compatriotes, je dis bien, qui sont prêts au sacrifice de tout ordre, de se joindre à nous pour faire face contre la dictature qui ne fait que s'enraciner à travers le territoire national. Tous unis, tous ensemble, nous vaincrons. Vive les Comores unis. Donc, pour tout contact avec le MDC, il faut appeler au 06 56 84 52 08. Je répète, 06 56 84 52 08. Et le 06 51 46 13 17. 06 51 46 13 17. Je vous en remercie.